at minority Homa Bay pale ule msichana tu ukirudi energy siaya tena tu ni general siaya ukirudi hapa bado tuku tulikuwa na party leader alikuwa Raila Mulinga wale watu wanamfuata wawili coast na western party secretary western chairman Homa Bay kwani hawa watu miguu wananga kura wajasoma. Wewe hakuna kitu unajua. Unaongea tu fala kabisa. Mimi nimesoma sasa wajasoma. Umesoma nini? Wajasoma. Wewe umesoma kuliko nani toa certificate zako watu waone. Mimi kinaweza sema umejua ukiagi unifala na fala wewe pia unakuwa fala kweli. Eh. There is no need kuagi una wewe. Unaweza pata wewe hauna hata alama ya Raila Mulinga. Na unapiga story hapa Wewe mwenyewe unasema umesoma. Hiyo masomo yako, mbona ukuje hapa kama mtu wa sea upewe kazi na watu wa siaya? Yeah. Kweli? Nuru unasikia? Na hata hiyo masomo yenu wanasemanga kila siku. Development gani wako nayo? Hadi tukisema mtu anasema hadi watu wa Migori watu wa Kuria. Kwani mimi ni Bantu? Wakuria si wa Kenya. Wakuria si wa Kenya. Wakuria si wa Kenya. Wakuria nataka nijue wakuria si wa Kenya. Wakuria si wa Kenya. Wafai kupewa kitu. Yaani wanajua hata struggle. Wafai kupewa post. Hata watu wa Siaya wako kwa boda na watu wa Mnabantu. Sikuwa amezu kweli. Hata wengine wa mimi sijui mawandai kama ni mloya hata si mloya. Yeye ndiye anajua yeye ni Mkenya. But nataka nijue the reason why unapata kila kitu hapa ikifanyika kwa hii nini? Kwa hii ODM, na hata kama wanagawa kila kitu, upati kama watu wa Migori wanapewa. Hakuna, sijawahi ona hata moja. Sijawahi ona. Hati mtu anasema, anatoa mdomo yake, iko karibu na mapua yake, anasema, hati wajaluo wa Migori, hati si wajaluo. Hawa ni Wakuri, hawa ni Wakised. Hakuna shida. Tumekubali sisi ni watu wa Tizen. Mejua hata nguo, ukinunua nguo mpya, ile mzee unaweza tupa. Lakini kuna siku utatafuta hiyo nguo mzee ukienda kulima. Siku danganyi. Hata bibi yako ukisa sana unaweza kumwacha juu umeona mmoja nje. Kuna siku utarudi utasema home is the best. Na utarudi tu kwa ule ulizana hiki kitambo ule atakukula na atakuacha. Ninataka kumwambia baba. Kuna siku 2027 ikifika. Kuna siku watakuja waseme watu wa Migori oye. Na utapata kama kuna time. Jua sisi pia saa hii tumeona mwangaza. Tumezaja njaro this time round. Beta hata watu wakasema sisi ni betrayal. Tumekubali tuende. Lakini tutataka mahali sisi pia tukikaa kaa chini. Nasema sisi kama watu wa Migori pia tunataka hii na hii. Angalia kura vile tunapea baba. Hadi tukiguza tukisema tu watu washe wapeangi baba kura ya vile inatakikana wanakasirika na ni ukweli. Ni ukweli wapeangi baba kura mahali baba alizaliwa. Watoi kura vile inatakikana. Spika niko na swali. Wewe mwenyewe kama uko na data ama nikubaiye ununue data sahihi. Uangalie statistics ya last time 2020 nani yako na data? Angalia. The result. Tuangalie Migori County. Nasema. The Migori County. Nyamaza tu. Migori County. Na Siaya. Gani ilipea Raila kura kuliko county ingine? Ni Migori. Lakini akili juu. Unasema akili juu. Hiyo ni the reason why Mungu anaona. Wako na ubaya. Wana development. Sawa. Kuna swali. Ulizi swali machua. Usilizi swali. Okay, asante sana Mr. Songasonga. Umesema sisi watu wa Siaya tupigange kura. Nimekubali. Unapiga lakini si vile inatakikana. Sawa. Nini wenye mnapiganga vile inatakikana? Raila shaipata. Kwani wewe uko na swali za ujenga bwana? Ndio unaambia Tanzania inasaidia na hakuna kitu inasaidia. Nikuulize swali sahihi ana nikujibu sahihi. Okanga. Ndio nya umesema hajasoma. Huyu jamaa kunatumia akili ndio ukuje kwa media kuuliza watu swali. Na umwambie sahihi. Mtu akikupea msichana. Tena unataka nikuje nimpee mimba? Kazi yako ni nini?
Sasa ni mekupea sisi wangu. It means wende na yeye kule mwezi kule. Unataka ni Songasonga rute na mpe mimba. Ama hiyo ni kazi yako? Ni kazi yako. Sasa nikishapiga kura tena mimi niende huko. Nichungie mpeze kura. Songasonga unamaanisha watu wasiye juu kulinda uongozi. Sijasema hivyo lakini itafika time utasema hivyo very soon. Ukanga nimekasirika juu ni mimi mtu wa Migori na maandamano naendanga kila siku baba akitangaza lakini wakigawa hawatupika kitu. Si mimi. Wewe ulipigania pia wandai akapewa. Umejua ya watu ni moja ukanga. Ubaya waje ruini zangu ni moja. Mtu anakuwa proud na hata hii kiti kitu hizi kumsaidia. So long as anasema yuko kwa serikali. Tungepata mtu kama para nyankumi. Nyanza saa hii ingekuwa imeshinda hata central. Sasa uone venye leo watu Mimi nitaunga bwana watu wa Migori bwana poleni sana. Mimi nitasema hivi.